Huyu ndio ile MC unajua alikuwa amesema mazee na kucha hapo kuchocha. Wasi wangu wote wanyamira nimewaambia waweke line kwa Facebook TV. Hiyo ni Getembe TV live wa watch. Ameambia watu weka TV wewe watch huko. Unione kwa TV. Utaniona kwa TV kwa screen. Hello. Boga. Let's go. Yeah, je shukrani sana mzee mimi kitu ya kwanza nashukuru sana Valencia na Poli na hii fraternity yote ya Getembe TV. Shukrani sana. Shukrani sana ma DJ. Yeah, najulikana kama MC Crozze ama MC Crozze. MC Crozze. On social media platforms Facebook. Twitter, Instagram, TikTok, MC Crozze. Alafu pia manze na shout out to my mom, Rose na kupenda sana, my sis back in school nitamuonyesha nilikuwa kwa TV. Alafu watu wangu wote wa police canteen, unga wa shout out to mimi. Alafu bro na kwa footballer, so kuna timu yangu kubwa FC Tiger, FC Tiger, Nyamira All Stars manze. Shukran sana maji wote.